mpya iliyopo kwenye msimu huu. Kwanza tumeanza kama kawaida yetu. Na pili tunashukuru Mungu kwamba tumefika kwa wakati mwafaka. Tumeshafanya kozi za waamuzi na tumefanya kozi ya makocha na kesho na kesho kutwa tutakuwa na kozi nyingine ya coaches hapo baada ya mtaalamu kupita matunguru kutoka NBA Africa kufika hapa naomba tufanye hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi kwamba kuanzia weekend hii tutakuwa na michezo mingi kwa siku za Ijumaa na Jumamosi. Kidogo msimu huu utakuwa tofauti na msimu uliopita. Tumejaribu kutenganisha kidogo umri. Kwa maana kwamba tutakuwa na group ya watoto wa miaka 12 mpaka 14 ambao tunatarajia tupate timu nyingi kutoka shule za msingi. Na pia kwa watoto wa miaka 14 mpaka 16 kwenye Jr.NBA hatujifunzi kucheza basket tu. Tunajifunza na study za maisha pia. Kwa hiyo watoto kupitia mchezo wanajifunza study za maisha, wanajifunza kuishi na wenzao. Juzi nilikuwa nafundisha hapa nikawa nawakumbusha coaches kwamba watoto wanacheza basket kukutana na marafiki, kufurahia mchezo kwa sababu za kiafya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho Jr.NBA League inawapatia watoto wote hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuendelee na mwendelezo huu ambao tuko nao kwa sababu mwakilishi wao mkubwa wa serikali katika program hii ni Tanzania Basketball Federation. Tanzania Basketball Federation tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri kwa kipindi cha kutoka ligi imeanza. Kama unaona kuna program nyingi zinaingiliana hapa, JMK Park na National Team Program ambao iko hapa pia. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendelea kutusupport na naamini kutakuwa na mazungumzo ambayo yameshaanza kwamba Tanzania Basketball Federation na wizara wamekutana wiki tatu zilizopita nne. Nafikiri kuna mazungumzo na mambo mengine mazuri tu ambayo yanakuja. Kingine tu ni kwamba sasa hivi kuna uongozi mpya wa Tanzania Basketball Federation ambao wako wili kufanya kazi na tunaendelea kuchapa kazi na tutoe tunafasi kushukuru kwanza kwa uwepo wa rais hapa siku ya leo inaonyesha thamani gani anatupatia tulipo hapa. Na mwisho wa siku hii kazi tunayofanya ni sehemu ya kazi ya Tanzania Basketball Federation. Kwa hiyo tunashukuru kwa fursa hiyo waliotupatia ya kuwasaidia katika program za kufundisha watoto. Hii ligi ni kubwa sana, ni ligi ambayo inachukua watoto 900. Hawa ni wale wanaocheza tu ambao wamesajiliwa, lakini hatujaongelea familia zao, hatujaongelea makocha wao. Yaani hatujaongelea na tunapojaribu kutanua zaidi, ina maana tutahitaji partners wengine zaidi wakuja katika kurahisisha shughuli kama hii. Kwa hiyo naamini tuko salama, tuko vizuri na tunachohitaji ni nasema helping hand.